Wakenya hawataki sarakasi. Wanataka bei ya unga irudi chini. Wanataka bei ya gas. Ile bei uliwachiwa na Rais Kibaki, teremshia Wakenya ile gas. Bei ile waliwachiwa na Mwai Kibaki. Wakenya wanataka mheshimiwa rais. Hii barabara umejega ya gorofa. Hapa Nairobi inaitwa expressway. Wacha kujega mabarabara za Madina stay. Wakenya wanalipa kodi, hiyo barabara wafuguliwe, tupitie sisi wote. Hiyo ndio maneno tunatarajia mheshimiwa rais aseme siku ya leo. Na pia hawa raia wa Kenya, hata kama anaosema ati watu hawakufutwa kazi wakati wa COVID, ajue ya kwamba hapa kwa ground maneno ni tofauti sana. Watu wengi walipoteza kazi, watu wengi walipoteza biashara, watu wengi wakakatwa mishahara. Hata kampuni moja najua inaitwa MediaMax, walikata mishahara ya wafanyikazi by 50%, hawajawahi rudisha. Na hiyo kampuni anajua mwenyewe. So, Wakenya wameumia kwa corona. Ile hakuita cabinet. Wakenya wanaendelea kuumia hata saa hii. Rais wetu, cabinet lazima ikuje na maneno ya kuangalia Mkenya wa kawaida na macho ambayo ni human.